Yes, ini episode ya pili kitu kinaitwa Chenseng Legion. Haya. Sasa Yesu nafungwa na Yesa. Nini? Kafungeni mlango sasa mwisho wa siku ni kufundisha adabu ni kuonesha kwamba mimi mwenyewe kidume. Kwesi kwa utoshe? Eh, ili uelewe kwamba mimi si wa mchezo mchezo bwana. Chapocho. Zaisho. Yaani wewe Yesu kafanya mchezo takile. Hey! Namsobokea. Jamaa na uwezo binafsi wa kwake. Alembo na zona hizo zote. Iangalie. Aya sasa mkono ikabidi upangwe sasa. Master anapigwa kizembe leo wakati alikuwa anaonyesha wanafunzi hapa kwamba ana tisha. Hiyo ngumi jamaa kakoma. Ameangalia hapo mkono wako nitavunja sasa hivi. Taratibu taratibu, ambia taratibu nini? Si umesema wewe master? Ah, huyu jamaa bwana noma. Lakini yeye mwenyewe ajikubali anaona jamani msisikilize maneno ya huyu jamaa. Eh, huyu jamaa bwana muende huko. Kaibika mwalimu. Hey bwana ngwe. Ah, unajua bwana wanafunzi hawa. Eh, kiaina nini si unaona? Wamecheki uwezo wako bwana. Kwa nusu baki hapa na pengine tukao tunajaribu kuwafundisha fundisha kidogo mambo yakakaa vizuri. Eh, uone kwamba hili litakuwa ni jambo la heli eh? Au unataka nini zaidi? Au unataka nikupeleke sehemu iliyo bora kwa master mzuri? Haya, ikabidi asafiri naye na hatimaye anakuja mitaa fulani nakutana na kabinti ka Kijapani. Shini? Eh, niwasaidie nini? Naona kama vile mnimtafuta hayupo. Kuna? Ukashota hapoza? Wewe umeniambia kwamba kuna mtu hapa atakuja kunisaidia. Ambia sikiliza wewe unajua kitanguliza asila. Wewe usikafanikiwa. Kwa hiyo kuna wakati tulia kwanza. Kana jeje. Jato jeje. Kingzi. Eh. Jamani ni muhimu zaidi. Tafadhali wewe. Hem njoo kubwa na njoo njoo bwana. Kuna master mmoja huko yuko bora zaidi. Ni master huyu mwenye asili ya Kijapani na anakaa na kabinti kadogo aka ka Kijapani. Anasema bwana ni msalangu bwana anahitaji kujua makumfu. Yaani jamaa bwana anatisha bonge la kijana balaa. Sasa kijana mwenyewe anadharau. Huyu kweli anaweza? Aende bwana mtu mwenyewe anakaa mdebwedo tu Mjapani anajua. Niambia mwanangu ukichanganya na za kwako. Huyu jamaa anatisha bwana. Hem niache huko. Anamdharau. Basi mimi narudi zangu ndani. Kwa sababu naona kama mlete upuuzi unasemaje? Wewe mshenzi tu Mjapani. Eh, wewe bwana mdogo, mbona unaanza kuja kunitukana ndani ya imaa yangu? Ja. Eh, kwa nini? Akamsogokea. Ngalia uwezo wa master. Kambia ningekupasua pua sasa hivi ingekuwa chapati kama hivi. Haya naomba mkono wako. Akasoboka bado. Akaleta ukazo zuzu. Akachezea moja chafu mbaya. Akaenda akatua kama ninja. Mzuka babake. Eh, taratibu. Usije na mikucha mikucha yako hapo nimemaliza kazi. Sababu nataka kunisumbua. Ngoja kwanza nivue kwanza shikongongo zangu hizi. Eh, ana viatu vyake vya mbao vya kuchonga. Sasa kijana anakuja na makumfu yake. Anakuja na mapigo yake adimu eh. Huyu master anatisha. Vito. Ngalia bonge la mashine ile. Anasema mkongwe chense. Ngalia mambo. Ah! Kali sana. Bonge la mashine episode ya pili. Kono mwanzo mwisho. Wakampa vitu. Mzee akajiweka sawa. Jana nataka kuonesha kwamba ubabe huo. Now. Kule nyingi. Hivi amekoma. Wakampa moja ndwi. Mpaka ndani ya maji. Hapo vipi mzee baba? Vipi bwana mkubwa chenche? Umeona bwana mkubwa? Huyu jamaa noma. Akaletewa kitambaa bwana. Vipi? Kwa kweli wewe mwenyewe mpiganaji mzuri ese. Zungu. Alionekana kwamba ni mpiganaji mzuri na ni mtu ambaye kiukweli angeweza kuwa vizuri. Kabidi akubaliane na huyu master. Vipi jiangalie babake. Si unajua tunasalimiana kwa mangumi tu bwana. Adhani niko vizuri ese. Jana sasa. Ni dhumu shuda hapo. Sikutegemea kama kweli ungekuwa uko bora kiasi hicho. Ni wanafunzi stable sana wewe. Inaonekana mpaka uweze kumwamini mtu ndio unaona kwamba anastahili kwa ajili ya wewe kukufundisha, si ndio hivyo? Na jamaa yamwambia pengine maisha yake inabidi aweze kuishi na mtu
kama atagoma kukaa pale kufundisha wale wanafunzi, na mzee asingependezwa na lile jambo kwa sababu ile dojo ama lile eneo lilikuwa na mzee wake na yule kijana mwingine ambaye amemsaidia. Anambia ina shida. Upigana yule nao, basi kila kitu itakaa sawa. Karibu kubwana. Hey, anaingizwa katika mitaa maalum ambayo master huyu huwa anajidai hapa. Naona nyumba yako sio mbaya, nzuri sana. Na nakana umejiandaa vizuri na mambo mengi. Nashukuru bwana mdogo. Lakini master huyu ni mtu mwenye asili fulani ya Kijapani. Na anakana binti mdogo sana hapa nyumbani. Na anakaa nje ya mji, yani kuna poli katikati, lakini aliletoa taarifa fulani ambazo zilikuwa hazijampendeza za kidogo. Na inaonekana ana mambo mengi mbali unayo kichwani mwake. Hakuwahi kutaka kumfundisha mtu ngumi, hakutaka kuweza kufanya chote kile, maana kuna mengi ambayo yapo katika maisha yake. Anakaa tu na binti mdogo kama huyo. Nakwambia kikaletwa kinywaji hicho, na baadaye msosi ukaandaliwa. Anakuja bwana mkubwa naye huko. Nadhani ndio vinywaji vinaletwa hivyo. Wewe mtoto unaniangalia angalia kifua nini? Kaka mnongoneza mzee. Mzee huyu jamaa hagana kifua kizuri kweli kweli. Toba wewe mtoto, mtoto wewe mtulia huko. Mtoto anapiga ndisu mpaka vifua vya vijana hapo. Kaja tu sisi uji. Haina shida jamani. Wewe chishola. Chenyenje. Nafikiri kwamba nishi kwani. Ni jambo la heli pia. Ni yeye mpiga yule ushala. Kwa sababu yeye kumfu. Kila kitu kitakuwa sawa, ni faida kwako. Jatang sesao. Bwana mkubwa. Mimi nitajitahidi kale. Usijali, haina shida. Changana leo. Ninajua kwamba utakuwa ni mpiganaji yule bora wewe. Wewe master tu fanya kitu kimoja. Yaani mfanye huyu jamaa aendelee kuwa bora. Yaani awe mpiganaji mmoja mzuri sana. Atakapokuwa mpiganaji mzuri kila kitu kitakuwa vizuri. Yaani wewe mfundishe vitu vyote bwana. Na mimi nipo hapa kukusupport wewe. Kila kitu kitakaa sawa. We tulia tu usijali. Tupate kidogo kula. Inaonekana kuna kitu ambacho kama vile hakutaka kukifanya, lakini anagonga chazi na kakikombe kadogo kweli kweli haka. Piga vitu. Baadaye anaambia bwana kuna msosi hapa. Nashukuru, nashukuru, nashukuru. Baadaye usiku huu hapa. Inaonekana alitoka kwa yule master na hatimaye akaja hapa. Anakumbuka alipopigwa kizembe na yule bwana mkubwa. Kwa aliambiwa atafundishwa. Anachotaka ni kuhakikisha kwamba anaenda kumuonesha yule adui yake kwamba yeye anatisha. Na yeye ndiye mkongwe wa ngumi. Lakini sasa inabidi afanye kila kitu, na akifundishwa na Mjapani manake atakuwa kinyume pengine na Wachina. Lakini anasikia chaka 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 chaka. Akahisi kuna mtu hapa ananyemelea. Sasa akamsubiria ili aje aseme naye. Pale akachezea loba la maana, ambia tulia. Jamani legeza legeza, wewe sio kanitengua mgongo bule. Mungu wangu kidogo tu nifese. Wewe umekuja kufanya nini tena? Ni shibu da sio chanjo la. Sasa nimekuja na wewe tulia huko na niga kwanza umeniumiza. Yaani muda wote tu naishi kama vile nakwambia, kama vile mbwa poli sijui. Ni shifu tu bi lao ren. Shi nao siwa. Unataka nijue uko vipi? Nao siwa. Ingai wewe asila zako mbona unakuwa hivyo? Taratibu sasa, ungejaribu kunisikiliza. Najua pengine hili jambo unalofanya. La wewe kutaka kujua ngumi na hatimaye kuwa karibu na master wa Kijapani. Pengine hili linaweza likaleta matatizo katika upande mwingine. Alafu shida yako na paniki tu, kile unachokuwa unajaribu kuambiwa. Hujaribu kutuliza akili yako na kufikiria mara mbili mbili. Hiyo tabia yako mimi ndo sipendezi nayo. Simla. Sasa. Haya bwana, kwa heri. Ana mawazo mengi, lakini binti anakana kuna kitu amekidondosha hapa. Wewe. Kafika mbali. Sikidubwa chake bwana hiki. Ngoja nikiache tu. Akabaki na hizi kidubasha. Bintu huyo anapigiwa saluti. Afande bwana, afande.
Eh, hey, wapi mtoto anaenda huyu? Mimi niko kuombea ujambo. Una mambo kibao kweli kweli wewe. Atakuwa anaingia ndani huko. Lakini bwana mkubwa bwana anasikia vitu. Nini? Anasikia kuna balaa huko. Lada. Eh, hey, heshima yako bwana mkubwa. Nimeleka, kwaje ndani shika kaka. Sure. Sasa. Wewe nifuate huko mara moja. Kuna kitu ambacho bwana mkubwa akashtuka. Eh, hey, huyu binti amekuja na katulizwa na hatimaye ameletwa mpaka hapa. Eh. Hey, mniache na huyu binti. Eh, hey, njoo hapa. Sema si ni ya. Ni vipi? Kulikoni uko hapa? Njoo uko la kanka. Ta rao wo lai zhao ni. Gen ni. Sha. Ah, nilikuja hapa. Ah. Eh? Je, ni die yichen de gen wo shuo. Sasa navokuangalia. Hayo ishe shi. Na kuona kama vile una mawazo mawazo sijui unachofikiria nini. Hatujua binti kilichoweza kumleta hapa ni nini. Na mwisho wa siku jamaa anamwambia usijali bwana, wewe njoo njoo bwana hapa. Njoo hapa sogea karibu eh. Angalia muda wenyewe huu muda. Eh, sio muda wa kwenda nyumbani huu. Eh, ni muda wa kuwa karibu na huyu binti. Eh, anampatia pombe. Mama anakunywa pombe anasikia misisimuko ya ajabu, anakuambia mwenyewe pombe hawezi kuhandle. Kama usijali bwana, hehe, huko anamshika. Usijali bwana. Wewe njoo hapa bwana. Mimi sitaki kunishike huko. Eh, eh, wewe mtu mzima bwana. Wewe tulia bwana. Si kwa ajili ya burudani bwana. Uniache. Eh, kuna karatasi inadondoka hapa. Na tujui karatasi inahusu nini? Nini ambacho binti kilichomleta hapa? Na kwa nini afanda amemfikiria kwa ajili hilo jambo? Ni Anti Move pekee ndio anaendelea kuleta mashine safi hapa inaitwa Mkongwe Chensing am Legend. Chensing. Unaweza kusema Chensing Legend. Golofa ya kwanza mkono wa kulia ndani ya mtaa safi kabisa. Tunasema ndani jiji la Mwanza. Central Mumba Street Corner. Utapata mashine safi hapa. Ile episode ya pili, ya tatu hivi punde na DJ Junior Flav himself. Tukutane episode ya tatu tuangalie Chensing Legend episode ya tatu, maana ya pili bye bye.